Habari zenyu, kwa majina ni Rosie na nimekuwa nikifanya kazi kusaidia wafanyakazi wa nyumbani hapa Nairobi miaka 4 sasa, kabla ya kuanza harakati ya kutetea haki za kibinadamu. Hapa Kenya, zaidi ya watu milioni 17, zaidi ya watu 8 kati ya wafanyakazi wa 10 wanafanya kazi katika uchumi usio rasmi. Wafanyakazi wa nyumbani hutunza nyumba zenyu, maeneo ya kazi na wanafamilia kila siku. Lakini kuna tatizo. Kuna data kidogo sana kuhusu hali ambayo wafanyakazi hufanya kazi. Na bila data ni vigumu kusikika na ni vigumu kutetea haki zao. Ndio maana tumeungana na Haki Data Lab na Data for Change. Tunafanya kazi na vikundi vitatu vya wafanyakazi wa vibarua, wakiwemo wakotaji takataka, wafanyakazi wa matatu na wafanyakazi wa nyumbani. Tuliwafunza wafanyakazi 15 wasio rasmi kama vile Rosie ili wawe watafiti wa data, na mnamo Novemba 2025 tulikusanya data kutoka kwa wafanyakazi zaidi ya 1000 hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo data hii inatuambia nini? Kufanya kazi ya nyumbani ni hatari hata kama inaonekana ya kawaida. Nchini Kenya, kila mfanyakazi ana haki ya mahali pa kazi salama na bora. Lakini wafanyakazi 7 kati ya 10 wa nyumbani wameumizwa kazini. Hii ni pamoja na madhara ya kutoka kwa vifaa visivyo salama, moto, mfiduo wa kemikali na kujikwaa au kuanguka. Watu hawapendi kuzungumza juu yake, lakini vurugu pia ni ya kawaida katika safu yetu ya kazi. Wafanyakazi 4 kati ya 10 wa nyumbani wamefanyiwa ukatili wa kimwili na 3 kati ya 10 wamepitia ukatili wa kijinsia kazini. Dhuluma ni rahisi kuficha inapotokea kisiri, lakini usalama haupaswi kuachwa mlangoni. Kwa hivyo unaweza kufanya nini? Ukiwa wewe au mtu unayemjua ameajiri mfanyakazi kwa ndani, toa vifaa salama, zana salama na bidhaa salama za kusafisha. Usiwaulize wafanyakazi kuchukua hatari ambayo wewe mwenyewe ungejichukulia mwenyewe. Na ukiona au kushuku unyanyasaji, usipuuze, sema. Data pia inaonyesha jinsi kazi yetu si salama. Ni 4% ya wafanyakazi wa nyumbani ndio walio na mkataba rasmi wa maandishi, na 3 kati ya 10 kati yetu wanafanya kazi bila makubaliano hata kidogo. Ili kufanya mambo kuwa magumu zaidi, 7 kati ya 10 hawana bima, si kutoka kwa serikali, si kutoka kwa waajiri na si binafsi. 5 kati ya 10 ya wafanyakazi wa nyumbani hufanya kazi kwa ratiba zisizotabirika. Lakini 6 kati ya 10 wanalipwa kila siku au kwa kazi, si kila wiki au kila mwezi, na kufanya iwe vigumu kupanga, kuweka akiba au kuishi kwa utulivu. Na 9 kati ya 10 wa wafanyakazi wa nyumbani, kazi hii ndio chanzo chao cha mapato. Lakini hata kama kazi ni ya kawaida, malipo ni ya chini sana. Data yetu inaonyesha kwamba wafanyakazi wa nyumbani jijini Nairobi wanalipwa shilingi 330 kwa siku, chini sana ya kima cha chini cha mshahara kwa kila siku ya wafanyakazi wa nyumbani, ambayo ni 775.39. 5 kati ya 10 kati ya wafanyakazi wa nyumbani pia uhisi umma unawadharau au unawachukulia kawaida. Kazi ya nyumbani inachukuliwa kuwa ya kawaida, ingawa ni ya muhimu na inayotegemewa. Wafanyakazi wengi wa nyumbani hawajisikii wanaweza kutetea haki zao. 1 kati ya 10 kati yao walianza kazi hii akiwa mtoto, na 6 kati ya 10 wanasema hawapati kamwe au mara chache hupata nafasi ya kutoa maoni yao, lakini wanatumia sauti zao sasa na wanahitaji usaidizi wako. Kama unalipa mfanyakazi wa nyumbani au unajua mtu anayelipa, una uwezo wa kufanya kazi hii kuwa salama na ya haki kwa maelfu ya watu. Kwa hivyo unaweza fanya nini? Weka makubaliano rahisi yaliyoandikwa, lipa kwa haki na kwa wakati, tuweke salama. Asanteni sana kwa kusikiliza.